Mambo vipi, karibu sana, tuendelee kupeana taarifa za kiburudani hasa zile ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Kama ndio kwanza unaungana nasi katika chaneli hii, hapa kikubwa ni kuombe kugusa maneno mekundu aliyoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia kugusa alama kengele unako kwanza kuweza kufahamu kila kitu ambacho sisi tunakiweka hapa. Mrembo Paula Kajala bado ameendelea kushikilia bango lake la kwamba yeye pamoja na Rayvanny bado wapo hapo sana, na muda huu kitu ambacho kama ukifanya ni kuweza kuonyesha kabisa kwamba yeye hawezi kabisa kuachana na bwana Vanny Boy, hata ikitokeaje Rayvanny pia hawezi akamwacha yeye, kwa sababu akaweza kusema kabisa kwamba yeye pamoja na bwana Chui hakuna talaka, hakuna kuachana, wao bado wapo hapo sana na ni ngumu kuweza kuachana. Inaonekana kabisa kwamba kuna vitu ambavyo Paula Kajala tayari kashaviona kwa Vanny Boy, kwamba Vanny Boy kwake yeye hafurukuti na wala hawezi akamzingua au kumwacha, kwa sababu clip ya video ambayo ameweza kuiweka kupitia ukurasa wake wa Snapchat unadhihirisha kauli hiyo ya kusema kwamba yeye pamoja na bwana Vanny Boy kuachana ni ngumu, hawawezi kuachana. Anasema kabisa kwamba watu wasahau kuhusu talaka kutoka kwa bwana Vanny Boy kwenda kwake. Kwa hiyo yeye pamoja na bwana Vanny Boy bado wako pamoja na mambo yao yote yapo vizuri sana. Kwa hiyo unaonaje ile swala, kwa sababu wadau wengi sana wameweza kuweka comment zao na wanasema kwamba ni jambo la muda tu, Paula sijisifu sana, kwa sababu kuna watu walishakuaga na bwana Vanny Boy kabla yake, lakini mwisho siku leo hii wako wapi? Sasa comment hapa ya kwanza hii hapa inasema kwamba jamani, mwambieni Paula aache kupoteza muda. Mwingine naye anasema kwamba iko hivyo, yani ndo mjue kabisa kwamba Paula haachwi. Haya, mwingine naye anasema kwamba jamani, kwani walioana tena, mbona huyo mtoto anaenda mbali? Haya, kana wewe seka kwa jamani. Mwingine naye kaweza kusema kwamba ndo hivyo tena, Paula kashasema, kwa hiyo sisi tukae kwa kutulia tu. Maoni yako ni yapi? Share nasi hapo chini comment yako. Kikubwa ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification kwa taarifa nyingi zaidi.